Uhali gani mpenzi mtazamaji popote ulipo, hii ni Lumen TV, tunakuletea matangazo haya kutokea Arusha, Tanzania. Karibu katika uchambuzi wa magazeti, ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 27 ya mwezi wa pili 2023. Karibu sana mtazamaji. Naam, karibu sana, na tunaendelea kukujuza na kukusisitiza usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Lakini kile unapofika YouTube, usisahau kusubscribe ama unabonyeza kile kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na vipindi mbalimbali ambavyo tunakusogezea hapa. Mimi ni Desdere Charles, niko na Beatrice Chalange hapa kwa ajili ya kukujuza mengi ambayo yameweza kujiri kwa siku hii ya leo. Naam, tunaanza na habari ambazo zimeandikwa katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti tulionayo. Naam. Moja kwa moja tunaanza na gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa kabisa iliyopewa kipaumbele anasema kubadili watendaji NEC hakuna jipya. Ni kuhusiana na nini zaidi? Fuatilia kwa undani, ambapo wachambuzi wamesema Kalima hatafanya lolote tofauti na Mahera kama sheria bado ni zile zile. Raisi apangua mawaziri, makatibu wakuu na marasi. Fuatilia habari hii kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili na watatu, utakutana na habari hizi kwa undani zaidi. ACT yaibua madudu bandari ZSSF uwanja wa ndege Zanzibar. Lakini Tamporo wajadili shule za Kiislamu kufanya vibaya. Habari kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi Tanzania. Gazeti la Habari Leo kurasa za mbele, Beatrice anakuambia panga pangua serikali, Ndaki mgumba watemwa huku Gekul ampisha mwana FA, na Ana Abdalla Kimiti wampongeza Rais Samia. Jana watu wengi mitandao ya kijamii ilipendeza, huku Yanga wameshinda, huku Mwana FA naibu waziri wasanii basi waliweza kufurahi, na ilikuwa ni shangwe kubwa sana kwenye wizara hii ya burudani. Na kwa kweli hata mimi binafsi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu hiyo imeleta sasa ile dhana kwamba anasimamia mtu pia ambaye yumo ndani, anaishi kwenye hicho. Unajua mtu anayeishi kwenye kile anachokifanya alafu akisimamia, kuna namna atakuja na namna fulani hivi na ubunifu zaidi, na ataweza kukifanya vizuri zaidi, kukuza sekta husika. Sawa, tukiachana habari hiyo ambayo utaikuta ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. Habari nyingine, Majaliwa michikichi muhimu kwa uchumi. Habari hiyo utaikuta ukurasa wa 4. Lakini mshtakiwa gonga mwamba kifungo kwa kubaka. Habari pia utaikuta ukurasa wa 8 gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine, avamia kanisa amwaga ekaristi aharibu mali. Habari hiyo utaikuta ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Na posta weka maduka 800 mtandaoni. Habari hiyo utaikuta ukurasa wa 3. Na habari ya mwisho hapa, polisi matatani rushwa mzigo wa mirungi. Habari hii utaikuta ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Naam, lakini kurasa za nyuma za michezo na burudani, gazeti hili la Habari Leo, Yanga yapata sare Mali, ni hiyo jana. Lakini utaikuta kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na habari nyingine, wasanii wampongeza Mwana FA kuwa naibu waziri. Mengi watu waliposti kweli siku ya jana. Lakini zaidi ya hapo, Robertinho afurahia muunganiko Simba. Habari hizi zote utazikuta kurasa za nyuma gazeti la Habari Leo, gazeti huru. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, habari kubwa panga la pita. Mabadiliko ya 4 yaigusa baraza la mawaziri ya RC, makatibu wakuu. Habari zaidi ni katika ukurasa wa pili, habari hiyo utaweza kukutana nayo kwa undani. Lakini ACT yaibuka na madai mazito uwanja wa ndege, ni kuhusiana na nini zaidi? Fuatilia. Auawa, mwili wake watupwa barabarani. Mwanafunzi raia wa Kenya wadaiwa kujinyonga huko Tarime. Lakini wafikishwa kortini kwa kushindwa kurejesha mikopo ya halmashauri. Ni habari hizi ambazo zimejiri katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Nipashe. Nikigeuka upande wa nyuma huku naangazia habari za michezo na burudani. Robertinho anika siri kuchapa Vipers, asema moto sasa umewaka. Simba akisubiri tena kwa Mkapa, huku akitaja nini? Habari hii imeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma hapa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Uhuru kurasa za mbele, mabadiliko makubwa. Kuna habari picha zikionyesha hapa manaibu waziri walioweza kuchaguliwa ama walioteuliwa na walioteuliwa pia. Lakini aliyepinga adhabu miaka 15 aongezewa kifungo. Habari hii
utakuta ukurasa wa 19 gazeti hili la Uhuru, Ukweli Daima, na da barabara za lami kila kona, habari hiyo utakuta ukurasa wa 5 gazeti la Uhuru. Na habari nyingine pia, waziri aeleza umuhimu gesi asilia Zanzibar, habari hii utaikuta kurasa wa 5 gazeti la Uhuru. Huku CCM CPC kusaidiana kiuchumi, habari hii utaikuta kurasa wa 3 gazeti la Uhuru. Kurasa za nyuma za michezo na burudani, kazi bado inaendelea Yanga Sports Club. Kuna habari picha hapa ikiwaonyesha wakiwa katika kinyang'anyiro hapo, picha ya jana katika mechi ile ambayo iliweza kuchezwa huko Mali. Lakini habari nyingine, nafasi inayoshika Yanga katika kundi D la kombe la shirikisho, hii hapa. Jipatie gazeti lako la Uhuru uweze kujionea. Lakini TFF yampa kongole Mwana FA. Haya, huku mtoko wa jezi huongeza hamasa. Kidunda fundi wa KO. Habari zote hizi utazikuta kurasa wa nyuma gazeti la Uhuru. Na habari ya mwisho kimataifa, Arsenal haipoi. Habari hii pia utaikuta kurasa za nyuma gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa, Rais Samia ashuka na mkeka mwingine unaohusisha mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu na wakuu wa mikoa. Mkurugenzi wa NEC naye apanguliwa. Kailima ashika usukani. Habari picha hapa mbele inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na wananchi mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa Kigoma kwa ziara ya kikazi. Habari nyingine nasema udanganyifu NHIF kubaki historia. Habari hizi zimejiri katika ukurasa wa mbele, na habari utaipata katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Waziri Dr. Taxi apokea utambulisho kwa mabalozi. Habari kwa undani ni katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Habari nyingine hapa inasema umi, kuna watoto zaidi ya 400,000 nchini hawajapata chanjo. Ni chanjo ya nini hasa? Fuatilia zaidi katika ukurasa wa 5, utakutana na habari hii kwa undani. 6, kutoa ushahidi kesi dawa za kulevya. Ni habari hizi zimeandikwa katika ukurasa sawa mbele. Lakini Dr. Chaula, Rais Samia amefungua sekta binafsi. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Lakini Batilda azindua ujenzi mabwawa ya kutibu majitaka. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 10 gazeti la Majira. Utaweza kukutana na habari hizo kwa undani zaidi. Nageuza ukurasa wa nyuma hapa, naangazia habari za michezo na burudani. Anasema Singida Stars, Mtibwa na ubabe wa mbinu hii leo. Habari kwa undani imeandikwa hapa hapa katika ukurasa huu wa nyuma. Neema yaanza kuangukia majimaji, ni neema ya nini? Fuatilia ili uweze kupata habari hii kwa undani zaidi. Naam, gazeti la Wamachinga kurasa za mbele, Samia hana mbambamba kwa vijana na afanya mabadiliko kwa mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu, manaibu katibu wakuu, wakuu wa mikoa na mkurugenzi wa uchaguzi. Lakini vijana wameendelea kuaminiwa katika nyadhifa mbalimbali kupitia mabadiliko hayo, huku wadau wa siasa wampongeza jicho la rais. Habari hiyo utaikuta kurasa za ndani gazeti la Machinga, sauti ya wanyonge. Lakini habari nyingine, serikali matamasha kumbukizi yatumike kukemea maovu kwa jamii. Huku habari nyingine, TFS yagawa miche 32 kuhamasisha upandaji wa miti Mwanza. Habari zote hizo utazikuta kurasa za mbele. Na habari nyingine, Waziri Mkuu Majaliwa anasema Rais Dr. Samia amedhamiria kufanya mageuzi mazao ya mafuta. Haya, kazi iendelee hapo. Kurasa za nyuma za michezo na burudani gazeti la Wamachinga, kuna habari picha ikionyesha Yanga Sports Club ya kaza msuli Bamako Mali kwa kutoa sare ya moja kwa moja ugenini. Haya, Namungo yaichapa Geita Gold 2-1 Ruangwa. Huko Tanzania, Wang'ara Kilimarathon International Marathon, safi sana safari hii, naona Watanzania wameweza kufanya vizuri sana. Huku Mwana FA, naibu mpya waziri utamaduni sana na michezo, kongole kwake na tunampongeza kama Hello City. Kabisa kabisa. Gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako la leo, habari kubwa ukurasa wa mbele anasema kuelekea miaka miwili ya Rais Dr. Samia Ikulu, bandari Mtwara yazidi kuwa kisasa, kuwa ya kisasa. Hizi ni habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele. Huku naona vichwa vidogo vidogo hapa. Anasema utekelezaji wa miradi inayotekelezwa na Rais Dr. Samia yaibadilisha na kuwa na ufanisi mkubwa. Lakini mitambo mipya yashushwa na kupakia makasha ama kontena. Wafungwa sasa, bandari itafungwa na uwezo wa kuhudumia makasha 35 kwa sasa.
Mzani wa kisasa nao wawekwa na ujenzi wa barabara yenye mita 200 yajengwa leo kupunguza foleni kwa magari yanayokwenda bandarini. Huko habari picha hapa ikionyesha mitambo hiyo mbalimbali. Magonjwa matano yanayoisumbua Tanzania, ni magonjwa gani hasa? Fuatilia katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Jamvi la Habari. Samia achia mkeka mwingine, ateua na kupangua mawaziri. Habari hii imeza tena kujiri katika gazeti hili. Lakini kanisa Katoliki Geita lavamiwa na kuharibiwa kila kitu. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti la Mwana Sport tunatamatisha nalo. Kuna habari picha inaonyesha Fiston Mayele hapa na Nabi afungia booster game ya Da. Mayele afanya yake hiyo jana na alionyesha uwezo mkubwa kweli kweli. Lakini habari nyingine, Brazil afichua siri, tiketi ya robo ipo hapa, awapa kazi Sako na Baleke. Haya, huku uteuzi wa Mwanefe gumzo, mnyama kurudisha hesabu CAF. Haya, na Yanga yajihakikishia shilingi milioni 200 mapema kabisa. Mambo hayo, mambo ni mambo. Habari hizi zote utazikuta kwenye gazeti la Mwana Sports kwa siku hii ya leo tarehe 27 mwezi wa pili. Kio ndo tunaelekea mwishoni mwa mwezi Februari, mwezi mfupi kuliko yote kwenye kila mwaka. Na hivyo ndivyo ilivyo. Tunakushukuru sana. Asante kwa kufuatilia kipindi hiki mara zote, kinakuja kila siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi. Usiache kuwa pamoja nasi. Mimi ni Beatrice Chalange, nilikuwa na Desdere Charles. Shukrani.